ibada ya Jumapili itakuwa special ya kuombea ndoa. Marriage dedication. Zile ndoa zina shida, wale wako wamekuwa na issues za marriage, kutakuwa na ibada ya marriage dedication. Are we hearing together? Kama wewe uko na bwanako mna maisho, tutakuwa hiyo ibada, mimi nitakuwa nikifunga nikiombea kuhusu marriage dedication. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajaibarikiwa kutoka wawani, mnakaa mumu mkiwa wawili, ninakuombea siku ya leo Mungu aende awasaidie mkafunguliwe. Are we together watu wa Bwana? So itakuwa hiyo ni ibada ya kuombea ndoa zibarikiwe. Na wale pia wanaomba ndoa, tupatane hiyo ibada ya Jumapili. Tarehe 12, ibada ya tarehe 12 itakuwa ni ya dedication za marriages, kuombea wale watu wanahitaji ndoa na wale ambao ndoa zao zimekuwa na shida. Ibada ya Jumapili, kwa hivyo fika hapa Jumapili na Mungu atakubariki.